بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، tulitangulia katika darasa iliyopita kuzungumzia namna Mtume sallallahu alaihi wasallam liposhuka aya ya kuwapa ruhusa kuweza kujihami na kujitetea kutokana na dhulma na uadui wa Makuraishi. Mtume صلى الله عليه وسلم alianza kuandaa vikosi mara kwa mara wakijaribu kuvamia misafara ya Makuraish inayopita kutoka Makka kuelekea Asham kupitia pambizoni wa Madina. بإذن الله تعالى leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhan mwaka 1438 tutaanza kuzungumzia ghazwatu badrin al-kubra, awwalu ma'rakatin min ma'arik al-islam al-fasila, vita vya Badr, vita vya kwanza ambavyo vimepiganwa katika Uislamu. Na vita hivi Allah subhanahu wa ta'ala siku yake aliita yawm al-furqan, ndiyo iliyopambanua baina ya haki na batil. Mwanzo kabisa tutagusia sababu iliyopelekea mpaka kupiganwa vita vya Badr. Qad aslafna fi dhikri ghazwati al-ashira anna 'ayran li quraish aflatat min an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi dhahabiha min Makkah ila Sham. Tulitangulia kutaja ghazwatu al-ashira ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka yeye mwenyewe pamoja na masahaba wake kwenda kuvamia msafara wa Makuraish uliokuwa ukielekea Sham, ingawa msafara huu uliponyoka na wakaweza kupita bila ya kupatwa na Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wake. Walamma qaruba rujuuha min ash-Sham ila Makkah ba'atha Rasulullah صلى الله عليه وسلم Talhata ibn Ubaydillah wa Sa'd ibn Zayd liyaquma biiktishafi khabariha. Mtume صلى الله عليه وسلم alipohisi kuwa umekaribia wakati wa ule msafara kurudi baada ya kufanya biashara zao Sham, sasa warudi, akawatuma masahaba Talha ibn Ubaydillah na Sa'id ibn Zaid ili wamletee habari na wachunguze kuhusu msafara huu ikiwa umekaribia au tayari kufika. فوصل إلى الحوراء كفيك سيم نيت الحوراء ومكث حتى مر بهما أبو سفيان بالعير وككاها مبكى أبو سفيان كفيك إلى سيكو يكوبيتا أكبيتا لم سفروا فأسرع إلى المدينة أهم صحابه إلي وككمبيا
kuelekea Madina, wa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khabar, kamfikishia habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na msafara huu ulikuwa umebeba mali nyingi sana za Makuraishi, alf ba'ir. Mwanzo walikuwa na ngamia 1000, amwal la taqil an 50,000 dinar dhahabi. Na walikuwa na mali pamoja na ngamia, mali ambayo si chini ya dinar za dhahabu 1050. Na hiyo ni mali nyingi sana, bi maana. Na pia kitu kingine ambacho kikapelekea kuwa ndio sahali sana kuupata huu msafara, lam yakun ma'aha min al-haras illa nahu 40 rajulan, hawakuwepo pamoja na Abu Sufyan katika msafara ule kulinda ule msafara isipokuwa takriban watu 40 peke yake. Kwa hiyo hii ni fursa dhahabia lilmuslimin, ili wapate kuwapiga pigo watu wa Makka katika uchumi wao, kisiasa, kimaanawia. Yani mali nyingi kiasi hicho wakipoteza watu wa Makka ni kiasi kikubwa sana. Lidhalika a'lana Rasulullah SAW fi almuslimina qailan hadhihi 'iru Quraysh fiha amwaluhum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatangazia masahaba, huu msafara wa Makuraish na ndani yake kuna mali nyingi sana yao. Fakhruju ilaiha, tutokeni twendeni, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ni ghanima kwetu sisi, kwa sababu waliwadhulumu sana Waislamu mali yao walipokuwa wakifanya hijra kutoka Makka. Kadhalika kuna vita wamevitangaza wazi Makuraish dhidi ya Waislamu. Walam yazim ala ahadin bil khuruj, ingawa Mtume za sallam hakumwazimia yoyote na kumlazimisha kutoka katika vile vita. Bal taraka al amr liraghbati al mutlaqa, ambaye ana raghba aende na sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutarajia kuwa katika safari yake kama ile kutakuwa na vita. Hakutarajia hilo. Walijua kuwa ni watu wachache ambao wako pale walinda, tukiwavamia na idadi yetu tutawaondoa, tuchukue ule msafara kush. Kwa hivyo kulikuwa hakutarajiwi kuwa kutakuwa na vita Badr. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwalazimisha masahaba kutoka katika vita hivi. Walidhalika takhallafa kathirun min as-sahaba fi al-Madina, wengi katika masahaba walikuwa pia wao wajua kuwa yahsibuna anna al-amr sahl, wadhania kuwa ile jambo litakuwa sahali tosha, hao walikwenda ndugu zetu waenda kuchukua watuletee tu, hakuna kazi kubwa, wakifika hawa tosheleze. Kwa hivyo likawa ni jambo ambalo wao wakidhania litakuja kuwa sahali sana, hawakutarajia, kwa sababu tayari Mtume za sallam ashatuma vikosi kadhaa, na kila kikosi kikienda kikirudi hakuna vita, kila kikosi kienda kirudi hakuna vita. Na Mtume za sallama hakumkemea yoyote ambaye hakuenda katika vita vile, sababu pia yeye hakuchukulia kwa kutakuja kuwa na vita. Tayyib, hiyo ndiyo sababu iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kutoka kuelekea Badr. Tukiangalia nguvu ya jeshi la Kiislamu na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonyesha umahiri katika kulipanga lile jeshi, istaadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lilkhuruj wa ma'ahu 310 rajulan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiandaa kutoka katika kwenda kuuvamia ule msafara akiwa pamoja na yeye masahaba 313 au 14 au 17 takriban.
82 au 83 au 86 kwa ikhtilaf ya riwaya za watu wa tarikh min almuhajirin, walikuwa katika muhajirin. Na 61 walikuwa kutoka katika kabila la Aus al-Ansar, na 170 katika al-Khazraj. 170 katika al-Khazraj. Na katika kutoka kwao hawakujiandaa sana kama tulivyotaja, hawakutarajia kuwa kutakuwa na vita. Falam yakum ma'hum illa farasun au farasan, hawakuwa katika lile jeshi zima isipokuwa na farasi mmoja au wawili peke yake, jeshi zima. Farasun lizubair ibn al-awwam wa farasun lilmiqdad ibn al-aswad al-kindi. Farasi mmoja alikuwa na Zubair ibn al-awwam na mwingine alikuwa na al-miqdad ibn al-aswad al-kindi radiyallahu anhum ajma'in. وكان معهم 70 بعيرا نوالكونا ngamia 70, ikawa watu watatu au wawili kwa ngamia mmoja, bimaana mmoja alikuwa kipanda ngamia wengine wakitembea kisha wakipishana huku waelekea katika safari yao. Kwa hivyo watu 310, ngamia ni 70, farasi wawili peke yake, watu waelekea vitani. Kwa hivyo kila watu wawili au watatu ngamia mmoja. Wakana Rasulullah sallam wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanami ya'taqibuna ba'iran wahidan. Hata Mtume sallam alikuwa yeye na Ali ibn Abi Talib na Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanami wakipishana katika ngamia mmoja waelekea بدر. واستخلف على المدينة وعلى الصلاة ابن أم مكتوم. توم صلى الله عليه وسلم أكمويك مدينة كبكية أمير نديون يصلي شواتو ابن أم مكتوم أم بالك ونكبوف. فلما كان بالروحاء رد أبا لبابة ابن عبد المنذر واستعمله على المدينة. ألبوفيك الروحاء أكمرجيشا أبا لبابة أرودي بدل عبد الله بن أم مكتوم عندما كتبوا ونغوزي مدينة أبكيوكو. ودفع لواء القيادة العامة إلى مصعب بن عمير القرش البدري. بندرة يجيشي أكمبتيا كجان مصعب بن عمير رضي الله عنه وأرضاه. مصعب بن عمير ndio balozi wa kwanza aliyekwenda Madina na kufikisha da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja Madina isipokuwa hakuna nyumba isipokuwa kuna Muislamu ndani yake. Na ni kijana mdogo aliyetoka katika nyumba ya kitajiri sana radhiyallahu anhu, akasilimu wakamkataa watu wake. Kwa hivyo nafikiri waweza kutasawar mtu ambaye ametoka katika nyumba ya watu waliokuwa na uwezo sana, mpaka nguo yake katika wanaozungumza watu wa tarikh, ile utur inayotumiwa katika nguo yake ilikuwa ikifuliwa watu wapigania yale maji wapate ile harufu tu, namna nguo zake zilivyokuwa zanukia. Kisha huyu atoke awache neema zote za kidunia hizi kwa ajili ya Uislamu, akatoka na akawa balozi wa kwanza wa Mtume za sallam katika mji wa Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bendera Mus'ab bin Umair siku ya Badr, ni ile bendera ya jeshi zima. Wa kana hadha liwa abyad, bendera ikawa ni rangi nyeupe. وقسم جيشه إلى كتيبتين. كشم توم صلى الله عليه وسلم أكاغوانيا يشيلاكي كوفيكوسي فيويلي كتيبتين. كينجريزا كيكوسي جيتواجيني كتيبة. وسيما باتاليون. سيو. أي. كوفيكوسي فيويلي. كتيبة المهاجرين
وأعطى رايتها علي بن أبي طالب. Kuna upande wa muhajirin, kikosi chao akampa bendera Ali ibn Abi Talib. Hii ni bendera kando, ile bendera ya wote ni Musa ibn Umair. Hii ya muhajirin akampa Ali ibn Abi Talib. Wa katibatul ansar wa a'ta rayata Sa'd ibn Mu'adh. Na upande wa ansar, kikosi chao akampa Sa'd ibn Mu'adh. Na bendera hizi mbili zilikuwa rangi nyeusi, ile kubwa nyeupe. Yataka mfahamu kitu kimoja. Maana ya kushika bendera wakati ule ni kuwa ile bendera ikianguka lile jeshi lishashindwa. Kwa hivyo yule anayepewa bendera ajue hujumu yote, vita vyote vitakuwa vya mwelekea yeye peke yake. Yaani wale majeshi ya maadui watakuwa waelekea katika ile bendera ili waiangushe. Sasa kila anayepewa bendera, amepewa bendera ashike jukumu la kusimamia upande wake, isianguke chini ile bendera. Na ndio mtakuja kujua sababu gani Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika ghazwat Mu'ta biidhnillahi ta'ala, Allah kutufikisha huko, kuwa alikuwa tayari kushika bendera akatwe mkono, ashike tena bendera akatwe mkono, ashike paka auawe, lakini ile bendera isianguke, sababu ina maana kubwa sana. Kuwa bendera ikianguka, jeshi nalo lishaanguka. Waja'ala ala qiyadati al-Maymana az-Zubair ibn al-Awwam. Katika upande wa kulia akamweka Zubair ibn al-Awwam, waita al-Maymana, na al-Maysara akamweka al-Miqdad ibn Amr. Kwa sababu hao wawili ndio walikuwa juu ya nini, ya farasi, wao wawili peke yao. Wakana huma al-farisaini al-wahidaini fil jaysh kama aslafna. Waja'ala 'ala as-saqa Qais ibn Abi Sa'sa'a. Qais ibn Abi Sa'sa'a akamweka katikati as-saq. Wadhallat al-qiyadatu al-'amma fi yadihi sallallahu alayhi wasallam كقائد أعلى للجيش نكمند إن شف وجيش زيما سس إكوان إمتو محمد صلى الله عليه وسلم إندي أنا ينجوز للجيش نمنا كفانيا كيف هيفين دي فلفون دلي وجيش نمتو صلى الله عليه وسلم. سار رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الجيش غير المتعهد. Mtume صلى الله عليه وسلم akawa yotembea na jeshi hili ambalo halijajiandaa kisawa sawa. Akatoka Madina akaelekea njia ya kutoka Madina kuelekea Makka. Hatta balagha bi'r ar-Rawha, mpaka akafikia bi'r ar-Rawha. Akaiwacha njia ya Makka akaingia kushoto. Wanharafa dhata al-yamin yuridu badran, elekea Badr, ndio njia ambao watapita wale na msafara wao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa aelekea Badr, ba'atha Basbasa ibn Amr al-Juhani wa Adi ibn Az-Zaghba al-Juhani ila Badr yatajassasan lahu akhbar al-'ir. Mtume صلى الله عليه وسلم akawatuma hawa masahaba wawili kwenda kumfanyia ujasusi kuhusu huu msafara, kuwa umefikia wapi kabla yeye kufika. Habari hazifichiki hata ukajaribu namna gani, pamoja na kuwa wakati ule kulikuwa communication ni mtu mpaka aje aone kisha arudi atoe habari. Kwa hivyo Mtume صلى الله عليه وسلم aelekea Badr, lakini watu wa Makka watapata habari. Zo habari zilipatwa vipi? Tukija huku upande wa pili, wa amma khabaru al-'ir fa inna Aba Sufyan wa huwa al-mas'ul 'anha kana 'ala ghayatin min al-hayta wal-hadhar. Abu Sufyan alikuwa mwerevu sana, mtaona uwerevu wake radhiyallahu anhu. Baadaye alisilimu, alikuwa anatahadhari sana, ajua wakati wowote itatokea hatari, kwa sababu
kabla yake kushavamiwa mara kadhaa, lakini wakasalimika. Kwa hivyo atarajia chochote katika njia yake ya kurudi Makka. Kwa hivyo ajua njia yote hii ina hatari. Wakana yatahassasu al-akhbar, alikuwa haendi kijinga kijinga, pia yeye apeleka watu waangalie habari, hawa watu waja washamu watakutuvamia. Wayasalu man laqiya min ar-rukban, na kila anayemwona njiani auliza kijanja janja, vipi kuna watu waje hivi? Jamaa hawamjibu. Walam yalbath illa an qila lahu inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qad istanfara ashabahu liyuqi'a bil'iri, mara jamaa wako ampa habari Muhammad kule ametoka na masahaba wake ili kuja kuuvamia huo msafara uliokuwa na wewe. Habari zishafika. Wahina idhin istajara Abu Sufyan Dhamdham ibn Amr al-Ghifari ila Makkah. Dhamdham ibn Amr al-Ghifari akalipwa na Abu Sufyan kwenda kupeleka habari Makkah, waje waokoe msafara wao wa biashara. Na huyu bwana akaifanya kazi vizuri sana. Kambo nenda akawapigia ukelele wale mpaka wafahamu kuwa huku tuko kwenye nini, hatari kubwa sana, ili waje wamzuie Mtume Muhammad SAW na masahaba wake. Wa kharaja Dhamdham sari'an hatta ata Makkah, huyu bwana akatoka na faraha na ngamia wake mbio mpaka akafika Makkah. Fasaraha bi batni alwadi waqifan ala ba'irihi وقد جدع انفه وحول رحله. بwana akafanya sinema moja ya ajabu sana. Akifika kule akaruka kisha akamshika ngamia wake akamkata pua na masikio, kisha akachukua kile kilichokuwa juu ya yule ngamia wake kama mfano matambara yaliyowekwa, kisha mtu akakaa sado lile waita, akaitoa kutoka kujua ngamia wake akaigeuza juu chini. Bila shaka watu watakuwa watizama wana nini. Washaka kamisahu, akapasua nguo yake akabakia maungo wazi. Sasa kila mtu yatizama huku yupiga fujo. Wa huwa yakulu ya maashara Quraish, hawaita maquraish, amwalukum maa bi Sufyan qad arada laha Muhammadun fi ashabihi la ara an tudrikuha, misi dhani hata kama mtapatwa msafara wenu. Jamaa washavamia huko, Abu Sufiani wavamiwa. Habari hizi kuwafikia watu wa Makka ikawa ni pigo kubwa sana kwa wao, wafahamu ni msafara ni kiasi gani ya mali ambao lau kama ungepotea watakuwa wamepoteza na kupata hasara kubwa sana. Jamaa wakakusanya silaha zao haraka haraka, waqalu ayadhunnu Muhammadun wa ashabuhu an takuna Ka'ir ibn al-Hadhrami. Tulizungumza jana wale masahaba waliotumwa baina ya Taif na Makka na namna walivyofanya wakawaua wale waliowaua na kuteka msafara wao. Ndani alikuwa mmoja julikana kama Ibn al-Hadhrami ambaye alipigwa kwa chembe ya mshale wakamuua, kisha wakachukua wawili wakawateka nyara na mali yao. Tulizungumza mpaka ikashuka aya yasalunaka ani shahri al-harami qitalin fi nafiri, makumbuka vizuri jana tulitaja. Kwa hivyo wadhania hawa watatufanyia sisi kama walivyomfanyia yule mwenzetu, ile jambo lilikuwa likiwa uma katika nafsi zao. Kalla wallahi la ya'lamanna ghaira dhalika, ataona mengine si yale aliyozoea. Fakanu baina rajulain, maquraish walikuwa baina watu wawili, imma kharijun wa imma ba'ithun makanahu rajulan, imma mtu atoke mwenyewe, na ikiwa hatoki atatuma mtu badala yake, hata kama kwa kumlipa, nenda badala yangu ukapigane. Kwa hivyo wakajiandaa kwa ajili ya kutoka. Falam yatakhallaf min ashrafihim ahadun siwa Abi Lahab, katika wale wa watukufu wale wao wanaowaweka juu wale hakubakia hata mmoja isipokuwa Abu Lahab peke yake ndio alibaki. Abu Lahab awadha anhu rajulan kana lahu alayhi dain, na bwana mmoja alikuwa kimdai akamwambia sasa wewe nakudai nenda,
kisha mimi na wewe tutakatiana deni letu, yani ukapigwe panga kule kwa sababu wadaiwa. Watu wana wazimu wengine, yani wewe nenda kapigwe panga, ukija mimi nitakuwa tushalipana, na nikiuawa ndio tushalipana. Kwa hivyo Abu Lahab akamtoa chambo bwana mmoja alikuwa akimdai, akamwambia wewe nenda ingia katika lile jeshi badala yangu. وحشدوا من حولهم من قبائل العرب نال مكابيلا من جين لكوا كريبنا واو بيا وكويتا تندني. ولم يتخلف عنهم أحد من بطون قريش إلا بني عدي هكونا يوتي كتك متومبو يا قريش مكابيلا ما قريش لبكي نيوما اسبقوا قبيلا موجة بني عدي فلم يخرج منهم أحد هكونا يوتي لتوك. طيب jeshi la Makka lilikuwa na watu kiasi gani? Wanavyoni wataja kuwa qiwam hadha aljaysh nahwu 1300 muqatil fi bidayati sayrihi, walikuwa takriban 1300 katika mwanzo wa safari yao ya kwenda vitani. Na hili pia atalitambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, tataja huko mbele kwa Mtume sallam alijua idadi yao alipotuma mmoja katika majasusi wake akauliza, au walivomshika mmoja katika Makuraish hawakumuua, alikuwa ametuma maji, tutakuja kuona inshallah. Wakamwambia tuambie kitu kimoja tu, kwa chinjwa ngamia ngapi kwa siku? Basi tutakuacha. Akasema ngamia kadhaa. Mtume sana akamwambia kwa 1000 hawa kwa 1000, sababu wajua kila ngamia iwaliwa na watu wangapi. Kwa hivyo alivyotaja idadi ya ngamia akamwambia idadi yao ni kadhaa, sisi shajua. Na ndio hapo wanaviona wa tarikh wakajua idadi ya Makuraish. Kwa hivyo wakatoka Makuraish, wakana maahu jeshi Quraish 100 faras wa 600 dirah, farasi 100 wako nao kule wawili tu, tena dirah ama ile ya vita 600, yani watu 600 wamejihami vizuri kabisa. Wajimalun kathira la yu'rafu adaduha bidhabt, wakabeba ngamia wengi wakulao, haijulikani idadi yake bidhabt ni ngapi. Wakana qaiduhu al'am Aba Jahl ibn Hisham, wiji lile kubwa lenye kibri kabisa ndio komanda wa jeshi Abu Jahl ndio alikuwa pale. Na walikuwepo wasaidizi katika Ashraf Quraysh wakimsaidia Abu Jahl katika kazi yake hii mbovu anaifanya. Fakanu yanharuna yawman 9 wa yawman 10 min al-ibil, kwa hivyo siku moja wakawachinja ngamia 9, siku nyingine wachinja ngamia 10 kwa idadi yao hii waliokuwa nao. Na hapa kulikuwa na mushkila uliowakabili Makuraish kiasi cha kuwa walikaribia kurudi. Kuna kabila linalojulikana kama Bani Bakr, kabila hili walikuwa ni maadui wakubwa wa Makuraish, kuna vita vibaya sana baina wao na Makuraish. Kwa hivyo jeshi lishakusanyika lataka kuondoka. Dhakarat Quraysh ma kana bainaha wa baina Bani Bakr min al-adawati wal harb, Makuraish wakakumbuka kuwa Bani Bakr kuna vita baina sisi na wao na kuna ugomvi baina sisi na wao. Fakhafu an tadribahum hadhihi al-qabail min al-khalf fayakunu baina naraini, wakachelea isije hao wakatuvamia kwa nyuma na Mtume Muhammad sallam na masahaba wake kwa mbele, tuwe katikati ya huku moto huku moto, hatuna pa kuelekea. Kwa hivyo hili kidogo likawafanya Makuraish wakafikiria kurudi. Walakin hina idhin tabadda lahum Iblis fi surati Suraqa bin Malik bin Ju'shum al-Mudlaji Sayyid Bani Kinana, akawatokia Iblis kwa sura ya Suraqa. Faqala lahum ana lakum jar, mimi nitawasaidia. Hawaji, mimi niko na nyinyi. Kumbe hawajui anayezungumza naye ni nani, shetani. Kwa hivyo akawapa moyo aendelee kusonga mbele.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. الشيطان اللي كنا نواه كنزي أموانزو تندني تندني كلا كتو كيا كيتو شتاكو ونجا مويو يهي واتيا مويو تندني تندني. لكن تونا فيتا فيتا فوانزا فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. وكيفيكا pale kwenye shimo sasa ndio shetani alivyo siku zote akupeleka yuko na wewe wewe waona uko na jamaa huyu yuko na mimi bwana ukifika pale kwenye shimo pale ndo akwambia inni bariu minka. Sasa hapa hata ndani ya moto pia ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Hivi ndivyo wanavyofanya. Kwa jeshi la Makka likatoka, wahinaidhin kharaju min diyarihim kama qala ta'ala bataran wa ri'a nasi wa yasudduna an sabilillah. Makureishi wakatoka na kibri cha ajabu na kujionyesha kama utakavyoona Abu Jahal atakavyosema na kuzuia watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqbalu kama qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhadduna Allah wa yuhadduna rasula kama mtume sallam alivyosema ya rabbi hawa makureishi wametoka kupiga vita wewe na mtume wako. Katoka na hasira juu ya mtume sallam na masahaba wake, kwa nini wafanye ujasiri wa kusimama dhidi ya misafara yetu ya biashara? Kwa hivyo wakatoka kwa haraka wakielekea Badr, kasonga mbele, lakini katikati ya njia talaqaw risalatan jadida, kapokea barua mpya min Abi Sufyan kutoka kwa Abu Sufyan. Yaqulu lahum fiha innakum innama kharajtum litahrizu airakum wa rijalakum wa amwalakum wa qad najjaha Allahu farji'u. Nyinyi mmetoka huko kwa ajili ya nini? Ya kuokoa msafara wenu, basi tushaokolewa, Allah antuokoa, twendeni. Msifikirie Makuraishi walikuwa waabudu Allah, walikuwa pia wakimtambua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakifanya shirki katika ibada. Wa mtu asikudanganye, walikuwa wasema hakuna Mungu, nani anakuambia? Walikuwa wakihiji, walikuwa wakiswali, kifanya ibada, wakifunga Ashura kama ilivyothubutu katika hadithi. Nasala wakiswali, naam, wama kana salatum inda albayti illa mukaan wa tasbiha, wakiswali lakini si swala ya sawasawa. Na haji pia, bali wakiwanywesha maji mahujaji na wakiwaandalia chakula. Ajaaltum siqayat alhaji wa imarat almasjid alharam, na walikuwa wakiutizama masjid alharam. Pamoja na hayo walikuwa washirikina. Kwa hivyo barua hiyo tayari sisi tushaokoka, tushapita, wale mabwana hawakutupata. Tutaeleza hapa walipita vipi ikiwa mtaniruhusu. Nafikiri wakati umesonga sana. Almuhim, barua imefika kwa Makureishi. Nafikiri nikieleza hiyo itakuwa vizuri ili tumalizie hapo. Kisa cha Abi Sufyan katika kukwepa jeshi la mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwa annahu kana yasir ala tariqi ar-rais, alikuwa akienda katika ile njia ilizoeleka kuelekea Makka. Walakinahu lam yazal hadhiran mutayaqidan, lakini alikuwa na tahadhari sana wakati wote aweza kuvamiwa. Wadhaafa harakatahu listikshafiya, ikawa ule ujasusi wake wa kutuma watu umezidi zaidi kila kikaribia mbele. Walamma iqtaraba min Badrin taqaddama iruhu hatta laqiya Majdi ibn Amr. Ipofika Badr akakutana Majid ibn Amr, wasaalahu an jeshi al-Madina, akamuuliza vipi jeshi la Madina limefikia wapi. Faqala ma raaitu ahadan unkiru, sijaona mtu yani mgeni ati jeshi ama kadha, sijaona illa anni qad raaitu rakibaini qad anakha ila hadha at-tal. Angalia pale
kuna kama ile sand dune, mlima ule wa changa, kuna watu wawili nilikuwa nimewaona pale wametulia kisha wakaondoka, wakaenda wakateka maji mahali wakaondoka. Tizama ujanja alikuwa nao Abu Sufyan na mabedui wakati ule walipokuwa na akili. Fabadara Abu Sufyan ila manakhihima, Abu Sufyan akakimbia mpaka pale ambapo walikuwa wameshukia. Faakhadha min ab'ari ba'irihima, kisha akachukua kile kinyesi cha ngamia wao akakivunja hivi, akitizama akaona kuna alama ya tende, ile konde za tende zile. Faqala hadhihi wallahi alaifu Yathrib, hiki ni chakula cha ngamia wapewa wapi Madina. Kwa hivyo hawa washafanya nini? Washafika. Angalia kwa kinyesi tu cha ngamia ashajua hawa mabwana wako karibu. Wewe ukija pale utapiga piga teki uende zako tu, wewe mfano utataa habari una haujui mambo haya au yafahamu, lakini wao ni kazi yao wafahamu. Na wakati ule alikuwa katika kufuru, lakini mambo haya walikuwa yafahamu, yani kiasi cha kuwa mpaka iwajua kinyesi cha ngamia wa Madina kiko vipi, na kama ni wa Makka atajua sababu ndio kwao. Kwa hivyo akajua hawa tayari washafika. Hapo hapo akageuza ule msafara akaelekea nahwa sahili, upande wa yani ufuo wa bahari ya Red Sea, kwa njia ambayo sio iliyozoeleka kutumika. Kwa hivyo kwa kufanya hivi hakupitia njia ya Badr, ambayo ndiyo njia kila siku watu hupita. Na lau kama angelipitia Badr, ingelikuwa sahari kwa Mtume sallam na masahaba wake kuteka ule msafara na kuenda nao. Kwa hivyo akatuma hiyo barua kuambia watu wa Makka kuwatosha, rudini, hakuna haja ya nyinyi kuja. Namna hii ndio Abu Sufyan aliokoka na jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, risala imewafikia Makuraish, hii hapa wako nayo. Watu wakawa wana hamu ya kufanya nini? Ya kurudi. Walakin qama taghiyatu Quraish Abu Jahl fi kibriyain wa ghatrasa, akasimama Abu Jahl kwa kibri akasema, wallahi la narji'u hatta narida Badran, wallahi aturudi mpaka tufike Badr. Fanuqimu biha thalathan fananhara aljazur wa nat'amu at'am wa nasqi alkhamr wa ta'zifu lana alqiyan wa tasma'u bina alarab wa bimasirina wa jam'ina fala yazaluna yahabunana abada, sisi tutoka hapa twenda Badr, tukifika tutachinja, tule nyama, tufanye party, yani kwa lugha ya leo tucheze kule, tuimbiwe na waimbaji wa kike na nini, tunwe pombe mpaka Waarabu wote wasikie sisi ni nani na jeshi letu tumefika hapa, kwa hakuna yeyote baada ya leo aweze kutukaribia, watu wote watatuogopa. Ah, sasa kumbe juu ndio enda kufa, iwenda na kibri alichokuwa nacho. Walakin ala rughmi Abi Jahl ashara al-Akhnas ibn Shuraiq bilrujua, al-Akhnas ibn Shuraiq akatoa rai akasema, mimi sioni hivyo, hili jitu njinga kweli. Sasa wewe ukienda kule ukiteza ukila ndio nini sasa? Jitu jinga sana. Ndio likaitwa Abu Jahl na kweli njijahi. Huyo amwambia, turudini, sisi tumekuja hapa kwa nia ya msafara. Msafara ushaokoka, tutataka nini? Turudi zetu. Wakakataa, fa'asaw. Faraja'a huwa wa Banu Zuhra. Yeye huyu bwana alikuwa akisikiliwa na kabila lake Banu Zuhra. Akamwambia, twendeni, turudini. Kwa hivyo lam yashhad Badran Zuhriyun wahid, hakuna hata mmoja katika Bani Zuhra aliyoingia katika vita vya Badr, wote walirudi zao. Wa kanu hawali 300 rajul, walikuwa takriban ni watu 300. Kwa hivyo jeshi likapungua likafika ngapi? 1000 takriban. Banu Zuhra kutoka siku hiyo, al-Akhnas akisema chochote wamsikilize, maana yale matokeo waliona baada ya hapo, akasema alhamdulillah, tulimsikiza huyu bwana tukasalimika.
maana sisi pia tungekuwemo huko. Kwa hivyo kutoka siku hiyo ikawa ni mtu mtukufu sana kwa sema hey, ulituokoa Sheikh. Ilikuwa tulifuata ile jahil kumbe mwenyewe nenda. Nendao likenda. Falam yazal fihi muta'an mu'azzama. Al-akhnas akawa yuatiwa katika kabila lake. Akiadhimishwa. Waradat banu Hashim birruju'. Banu Hashim walitoka shingo upande. Sababu wenda kumpigia Mtume za sallama njama yao. Lakini Abu Jahal ndio aliyotoa kwa nguvu nguvu. Wao pia wakataka kurudi, ndio nafasi hiyo. Huyu njama yetu turudini. Fashtadda alayhi Abu Jahal wa qala la tufariquna hadhihi al-isabatu hatta narji'a, amma nyinyi hamrudi, mtabaki hapa mpaka turudi. Fasara jaishu Makka wa qiwamuhu 1000 muqatil ba'da ruju' bani Zuhra. Jeshi la Makka likaenda likipana wapiganaji 1000 baada ya kurudi banu Zuhra, mpaka wakashukia kariba min Badr, karibu na Badr, wakakaa pale. Sasa jeshi lishakuja na Makuraish, na huku Mtume za sallam ajua msafara pia hatukupata, yeye pia ametoka jina msafara na msafara hakupata. Lakini hapa kuna ihraji kiasi fulani, kwa ikiwa kweli Mtume za sallam atarudi zake Madina na na masahaba wake, kuna hatari kuwa atavunja moyo wa Islamu. Kuwatizama Makuraish kibri walichokuwa nacho mpaka wakaja watamba katika Badr na kusema sisi tumfanye. Kesho mtu yoyote akitaka atasema ah, wale wangu na Makuraish paka pale wakaimba wakala nini wakufanya lolote, hata sisi pia tuweza kwenda. Kwa hivyo kuna kiasi fulani, yani lau kama Mtume za salama atarudi nyuma itakuwa ni kuvunja maanawia na ile spirit ambao walikuwa nao jeshi la Waislamu, na kuwapa nafasi Makuraish kujiona kuwa hakuna kama sisi, mpaka wale wametuogopa kiasi sisi tulitangaza tuko pale na wao hawakuja, walituogopa sisi. Hivyo hapa hata pia nani aaminisha kuwa lau kama Mtume salamu na masahaba watarudi, Abu Jahal aseme tumfika hapa tuneni Madina? Sasa haweza kusema, mjinga hivi haweza kusema sisi tumfika Badr hapa, kitu gani cha tuzuia sisi kufika ndani ya Madina tuwamalize kabisa ndani ya Madina? Pia iwaweza kusema hivyo. Kwa hivyo hapa kuna kitu kigumu sana kimetokea kwa Waislamu, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, ikawa hawana budi isipokuwa kupambana na nani, na jeshi la Makuraish. Mtume sallallahu kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kama vile alivyomjalia Allah subhanahu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum فلو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. alikuwa ni mtu wa huruma sana na rahma, na pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala kamamrisha washawirhum fil amr, watake ushauri masahaba wako katika mambo yako unataka kuyafanya. Kwa hivyo insha Allah ta'ala tutazungumzia kikao cha almajlis alistishari baina ya Mtume za sallam na masahaba wake, kusikia rai zao wasemaje kuhusu kupambana na jeshi la Makuraish ambalo tayari likushafika wapi Badr. Hayo biidhnillahi ta'ala tutazungumza insha Allah ta'ala siku ya Jumamosi, Allah akituweka hai biidhnillah, tutakuja kuzungumza yale mashauri na kuendelea mbele. Kuna maelezo marefu katika vita vya Badr, tutakwenda navyo pole pole mpaka tumalize insha Allah ta'ala. Wallahu almusta'an. نسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله.